Alafu ingine vipi? Niko vipi? 1 2 1 2 msiba. Naitwa Bana Stenshari. Mimi ndio sub county police commander Voi. Ningependa kuthibitisha ajali ambayo imetokea sehemu hii ya Ndii. Sehemu ya Ndii iko eneo la Voi, Taita Taveta County. Kitu kama saa 10:20. Iko gari ya kampuni ya Genesis ambayo ni shuttle. Ilikuwa imetoka pande ya Nairobi kielekea pande ya Mombasa, na walipofika eneo hili la Ndii walikutana na trailer ambayo ilikuwa inatoka pande ya Mombasa ikielekea Nairobi. Hapo ndipo ajali ilitokea, na kwa hiyo ajali tumepoteza watu 12. Watu 3 wamekimbizwa hospitali Voi, na uchunguzi unaendelea ili tuweze kubainisha hasa kilichosababisha hiyo ajali. Na kwa madereva, ningependa kuwaambia madereva wote ambao wanatumia hii Mombasa Nairobi Highway wawe waangalifu wakati wanapoendesha magari katika barabara hii. Wawe waangalifu, wafuate sheria za barabarani, na pia wananchi wale ambao wanabebwa kwa hizo gari, wanapoona dereva anaendesha kwa njia ambayo ni ya hatari, waweze basi kumwambia dereva, kumkanya dereva, wasinyamaze. Na tunaomba hawa wananchi wasinyamaze dereva anapoendesha kwa njia ambayo ni mbaya. Kwa sasa mili hiyo imepelekwa Voi mochari ili uchunguzi hasa uweze kufanywa postmortem, na pia uchunguzi zaidi unafanywa. Tuko na investigators wetu hapa ambao wanachunguza hasa kiini cha hiyo ajali ambayo ilitokea siku ya leo. Asofa wale tumepeleka hospitali ni watu 3 ndio wamepelekwa hospitali. Watu 12 ndio wamefariki hapa.